Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya enzi haikuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapapa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapapa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, tafadhali naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako Bwana saa hii tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamehe mahali pote ambapo tumekukosea. Tuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi siku ya leo jioni tunapojifunza hizi kweli za milele. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 489 lenye kichwa kinachosema damu nyuma ya pazia, the blood behind the veil. Je, ni damu ya mwanadamu au damu ya Mungu? Lazima tunapoanza somo hili tujizatiti kuelewa mambo makubwa kama haya. Fungu la maandiko linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 14. Nasema, basi si zaidi damu ya Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Mnasikia? Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwa Roho wa milele. Hiyo damu ni ya nini? Ni ya milele. Sasa wewe usikimbie na damu ya mwanadamu. Kumbuka kwamba hapa tunashughulika na damu ya Mungu ambayo inatutakasa. Utangulizi. Ingawa kitabu cha Waebrania kimepuuzwa sana na wasomi wa Kristo na walei, kina baadhi ya mafundisho muhimu zaidi na ya msingi katika Biblia. Mada za kiroho ambazo hazijatajwa sana na waandishi wengine zimeelezewa kikamilifu na mwandishi wa Waebrania. Labda sababu ya kupuuzwa kwake kwa ujumla ni ya aina mbili.
Kwanza, kinaegemea sana taswira na uainishaji wa Agano la Kale. Wakristo wa kisasa wanaonekana kuhisi kwamba hakiendani na sauti ya uhuru wa Injili iliyotajwa katika nyaraka zingine za Paulo. Pili, kitabu kinaweza kuepukwa kwa sababu kina kauli zilizo wazi sana ambazo zinaonekana kupingana na misimamo inayoshikiliwa na Wakristo wengi wa Kiprotestanti. Sehemu tatu kati ya hizo za utata zimeunganishwa katika kitabu chote cha Waebrania. Ingawa kwa mtazamo wa kwanza zinaweza kuonekana kuwa hazihusiani kabisa, mada hizi tatu zimefungamana sana: asili ya ubinadamu wa Kristo, kazi ya ukuhani mkuu ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni, na mada ya ukamilifu ni mada zinazohusiana za ukweli katika kitabu cha Waebrania. Sura mbili za kwanza kwa ujumla zimejikita katika nafasi na asili ya Kristo kabla na baada ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Sura ya tatu inaanza kuzungumzia jukumu la Yesu kama kuhani mkuu wa kweli, tofauti na huduma ya kidunia ya makuhani wa kibinadamu. Mada hiyo inapitia sura 10 zinazofuata, na ndani ya sura hizo neno ukamilifu au aina zake linatumika mara 9. Sasa hebu tujaribu kugundua jinsi nyuzi hizi tatu kuu za mafundisho, yaani asili ya ubinadamu ya Kristo, ukuhani wake na ukamilifu wa watu wa Mungu, kwa kweli ni sehemu ya ukweli ule ule mkuu. Wasomi wengi wamechanganyikiwa kuhusu maelezo marefu ya Paulo katika sura ya pili ya dhana kamili ya Kristo, kujitwalia asili ya mwanadamu iliyoanguka. Anatoa kauli zisizo na shaka ambazo zinapita maelezo mengine yoyote yaliyoongozwa na kuzaliwa katika sura nyingine. Mstari wa 11 unatuambia kwamba yeye atakasaye na hao waliotakaswa wote ni wamoja. Kwa sababu hiyo haoni haya kuwaita ndugu zake. Kwa maneno mengine, Kristo alichukua aina ile ile ya mwili ambayo ndugu zake wa kibinadamu walikuwa nayo. Mtakasaji, yani Kristo, na mwanadamu aliyetakaswa wote wana asili moja ya kimwili na wanaweza kuitwa ndugu kweli. Jambo hili limepanuliwa katika mstari unaofuata: basi kwa kuwa watoto ni washirika wa mwili na damu, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo. Mstari wa 14. Kisha inakuja kauli yenye nguvu zaidi kuliko zote, na moja ambayo inaweza kusemwa tu na mtu anayezungumza chini ya uongozi wa moja kwa moja wa Mungu. Kwa hiyo katika mambo yote ilimpasa kufananishwa na ndugu zake, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema na mwaminifu. Mstari wa 17. Paulo anathubutu kusema kwamba ilikuwa karibu ni lazima kwa Yesu kuwa kupitia kuzaliwa huku kwa kimwili kama tu familia ya wanadamu ambayo alikuja kuwaokoa. Ujasiri kama huo bila shaka ulitokana na uhakikisho wake kamili kwamba alikuwa akiweka wazo la Mungu. Tafadhali angalia jinsi msingi unavyowekwa kwa sura zinazofuata. Hapa tunapata mantiki ya kithiolojia kwa ukuhani mkuu wa Kristo katika patakatifu pa mbinguni. Ilibidi awe mtu ili awe kuhani mkuu mwenye rehema na mwaminifu. Lazima apitie uzoefu wetu ili atuwakilishe ipasavyo mbele za Baba. Waebrania 4:15 anasema, kwa maana hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuhisi udhaifu wetu, bali alijaribiwa kama sisi katika mambo yote bila dhambi. Kuna baadhi wanaokataa kwamba asili takatifu ya Yesu ingeweza kujaribiwa na vivutio au uchochezi wowote wa ulimwengu huu. Hebu watu kama hao wakumbuke kwamba Yesu
alijimwaga mwenyewe, yani he emptied himself. Zile three omnis, omnipotent, omniscient na omnipresent, alizimwaga, aliziondoa. Ellen G. White anatumia maneno haya, alichagua kurudisha fimbo ya utawala. Yaani alijimwaga mwenyewe namna ya kimungu alipokuja kati ya wanadamu. Hakuna shaka kuhusu kutokuwa na dhambi kwake kamili, lakini hakujichukulia asili ya malaika, ila atwa asili ya mzao wa Ibrahimu. Waebrania 2:16. Je, asili hiyo inaweza kujaribiwa? Bila shaka ingeweza kujaribiwa. Tunaijua kwa sababu tuna asili hiyo pia. Hatuwezi na hatuthubutu kuchunguza siri ambazo hazijafunuliwa, lakini tunaweza kuwa na uhakika wa mambo hayo yaliyofunuliwa. Alijaribiwa katika mambo yale yale tunayopambana nayo dhidi ya yule mwovu. Kama mshiriki wa mwili na damu yetu, hakuwa mgeni kwa huzuni, majaribu na kukata tamaa ambavyo kwa kawaida hutesa maisha yetu. Hakutumia nguvu zake za kimungu kuepuka udhaifu wa asili ya mwanadamu kwa njia yoyote. Hata hivyo, hakufanya dhambi hata kwa wazo moja. Je, uzoefu wake usio na dhambi ulimtenganisha sana nasi kiasi kwamba hatuwezi kama kutumaini kupata ushindi kama huo dhidi ya dhambi? Hapana. Kuna hakika nyingi katika Biblia kwamba tunaweza kushinda aliposhinda. Tunaweza kuwa na nia ya Kristo, wa Filipi 2:5, kujazwa utimilifu wote wa Mungu, wa Efeso 3:19, na kushiriki asili ya kimungu ya Kristo, Petro wa pili 1:4. Chuki safi na takatifu ya dhambi iliyokaa ndani ya Bwana wetu mbarikiwa tangu wakati wa kuzaliwa kwake inaweza kupatikana na kila Mkristo aliyeongoka, aliyejazwa Roho kupitia imani katika Mungu. Yesu alikiri mara kwa mara utegemezi wake kamili kwa Baba kwa kila kitu alichosema na kila kitu alichofanya. Alijiwekea mipaka kimakusudi kwa kazi zilizowezekana kwa maombi, imani na kujisalimisha, yaani njia ambazo pia ziko wazi kwa kila mmoja wetu. Tuangalie Yesu, kuhani mkuu wa kweli. Mpango mzima wa ushindi dhidi ya dhambi ulikuwa sehemu muhimu ya huduma nzuri ya kikuhani ya Yesu ambayo Paulo sasa anaendelea kuelezea. Kwa sababu anashughulika na Wakristo Wayahudi ambao wameamini kabisa katika mila za Agano la Kale za wokovu, Paulo anachagua sasa kutumia sherehe hizo zinazojulikana sana kuanzisha njia mpya na hai ya wokovu kupitia Kristo. Kwa subira anapitia dawa inayojulikana ya kuchagua na kuwaweka wakifu wanaume kwa ukuhani wa Kilawi. Kwa undani mrefu sana anaelezea huduma za hema ambapo damu ya wanyama ilinyunyiziwa mahali patakatifu ili kuandika dhambi. Hata fanicha katika vyumba vyote viwili vya patakatifu pa dunia imeelezewa katika Waebrania 9:1-5. Paulo anawakumbusha wasomaji wake kwamba Musa alikuwa ameinakili kutoka kwenye muundo alioonyeshwa mlimani kulingana na Waebrania 8:5. Sasa tunakuja kwa Waebrania 9:10 ambapo ulinganifu mkali zaidi unachorwa kati ya aina na mfano. Hapa tunaweza kuona wazi kwa nini Paulo ameelezea mambo mengi kuhusu hema ya jangwani. Kila kitu kilichofanywa na makuhani katika mahali patakatifu na patakatifu pa patakatifu pa dunia kilikuwa kivuli tu kinachoonesha kile ambacho Kristo angefanya kama kuhani mkuu wa kweli katika patakatifu pa mbinguni. Nisikia kuwa na wili.
Paulo alisema, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa hema ya kweli, ambayo Bwana aliweka, wala si wanadamu. Waebrania 8 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha mistari 10 ya kwanza ya Waebrania 9 inapitia huduma ya kila siku iliyofanywa katika chumba cha kwanza na makuhani wa kawaida, na kazi maalum na ya kushangaza ya kuhani mkuu katika siku ya upatanisho katika patakatifu pa patakatifu. Katika sehemu hii ya chumba cha pili, Paulo anaangazia umakini maalum. Lakini katika sehemu ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, si bila damu ambayo aliitoa kwa ajili yake mwenyewe na kwa makosa ya watu. Roho Mtakatifu akionyesha hivi ya kwamba njia ya kuingia patakatifu pa patakatifu haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali imesimama. Waebrania 9 mstari wa 7 na wa 8. Hapa panafunuliwa jambo muhimu sana. Roho Mtakatifu anatangazwa kutumia maagizo ya patakatifu pa kale kufundisha jambo kuhusu ile iliyo mbinguni. Roho pia alishuhudia kwamba njia ya kuingia patakatifu pa mbinguni ingefunguliwa tu baada ya ile ya duniani kukamilisha utume wake uliowekwa. Fikiria swali hili: kwa nini mwandishi anatumia muda mwingi kuelezea kazi maalum ya makuhani katika vyumba viwili vya hema duniani? Ni kwa nini anathibitisha kwa dhati kwamba Roho Mtakatifu anafundisha jambo maalum kupitia huduma hiyo ya awamu mbili? Kwa sababu mara moja Paulo anaanza kuelezea kazi ile ile ya vyumba viwili ambayo Yesu angefanya katika patakatifu pa mbinguni, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele kwa ajili yetu. Waebrania 9:12. Maneno mahali patakatifu yametafsiriwa kutoka kwenye usemi wa Kigiriki ta hagia, ambao ni wingi unaomaanisha mahali patakatifu. Kwa hivyo Paulo anasema kiuhalisia kwamba Yesu angechukua damu yake mwenyewe na kuingia vyumba vyote viwili, yaani mahali patakatifu vya hema ya kweli mbinguni, ili kuanza kuhudumu kwa niaba yetu. Wingi huo huo unatumika katika Waebrania 9:24 ambapo anasema, kwa maana Kristo hakuingia katika patakatifu ta hagia palipotengenezwa kwa mikono, ambayo ni mfano wa kweli, bali aliingia mbinguni kwenyewe, ili sasa aonekane mbele za Mungu kwa ajili yetu. Vyumba viwili mbinguni. Dr. Desmond Ford yeye alikuwa anafundisha kuna chumba kimoja tu. Hayo ni makosa makubwa. Maana yake ukishambulia patakatifu umeshambulia Mungu mwenyewe. Eden G. White anasema kwamba the sanctuary is the citadel of our faith. Yaani huduma ya hema takatifu ni moyo wa yetu. Bomoa Utatu Mtakatifu, umebomoa Ukatoliki. Bomoa hema takatifu, umebomoa Uprotestanti halisi wote. Baadhi wamefanya ionekane kwamba patakatifu pa awali mbinguni hapakuwa na vyumba viwili vilivyotenganishwa kama inavyoonyeshwa katika nakala ya kivuli iliyotengenezwa na Musa. Ikiwa hiyo ni kweli, basi Musa hakuitii amri maalum ya Mungu iliyoelezwa waziwazi katika Waebrania 8:5. Kwa maana asema, angalia, uvifanye vitu vyote kwa mfano ulioonyeshwa mlimani. Ikiwa Musa angeongeza chochote kwenye kile alichoonyeshwa mlimani, basi hangeweza kuwa anafanya vitu vyote kwa mfano. Alionyesha kwamba kila kitu ulichoona mlimani ni mfano, nienda ka reproduce hicho.
Zaidi ya hayo, Paulo angekuwa akiwapotosha wasomaji wake kwa kuthibitisha kila mara kwamba Yesu alikuwa kuhani mhudumu katika mahali patakatifu pa mbinguni badala ya sehemu moja ya mahali patakatifu. Alizungumzia Kristo kama mhudumu wa patakatifu na wa hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Waebrania 8:2. Neno patakatifu katika maandishi haya ni la wingi sawa, ta hagia, ikimaanisha mahali patakatifu. Hii inathibitisha kwamba ilibidi kuwe na mahali patakatifu na patakatifu mno katika hekalu hilo juu. Ikiwa huduma ya Kristo haikuhusisha kazi katika vyumba vyote viwili, kwa nini Paulo alichukua bidii kuelezea huduma na samani za vyumba vyote viwili kabla tu ya kuzitumia kwa kazi ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni? Hakuna anayekana kwamba makuhani hao wa kidunia walimwakilisha Kristo na hema ya kidunia yenye vyumba viwili iliyoashiria patakatifu pa mbinguni. Pale ambapo kuna kivuli, lazima kuwe na kitu kinachotoa kivuli. Ukiona kivuli hicho, lazima kuna kitu halisi. Ndio maana sikitika hao wanaosema kuna kafara moja. Ukiona kivuli, kuna kitu halisi. Kafara ya wanadamu hapa duniani ilianzia wapi? Ilianzia mbinguni. Na nani mwanzilishi wa hiyo kafara? Ni Kristo mwenyewe. Kama uthibitisho wa mwisho kwamba patakatifu pa mbinguni pana utengano sawa wa vyumba na patakatifu pa duniani, soma maelezo ya Yohana kuhusu Yesu katikati ya vinara 7 vya taa, Ufunuo 1:13. Hii inathibitisha maelezo ya Paulo katika Waebrania 9:2, kwa maana hema ilitengenezwa ya kwanza, ilikuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho. Yohana alimwona mwana wa mtu katika chumba cha kwanza cha hekalu mbinguni, ambapo vinara vya taa vilikuwapo kila wakati. Yohana pia alielezea taa 7 za moto zikiwaka mbele ya kiti cha enzi katika Ufunuo 4:5. Kisha mistari michache zaidi aliona mwana kondoo kama aliyechinjwa katikati ya kiti cha enzi, Ufunuo 5:6. Hapa tena Yesu yuko katika chumba cha kwanza cha patakatifu pa mbinguni, ambapo kiti cha enzi pia kinatambuliwa. Taarifa zaidi zinaongezwa katika Ufunuo 8:2, ambapo malaika alionekana amesimama kwenye madhabahu ya dhahabu iliyokuwa mbele ya kiti cha enzi, akifukiza uvumba katika chetezo cha dhahabu. Hii inatambulisha samani ya mwisho iliyosimama katika chumba cha kwanza au mahali patakatifu. Kuhusu mahali patakatifu zaidi mbinguni, soma maneno ya Yohana katika Ufunuo 11:19, ambapo anasema, na hekalu la Mungu mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana hekaluni mwake. Hakika hii inatoa uthibitisho wa mwisho kwamba muundo wa dunia pia ulikuwa na vyumba viwili. Patakatifu pa patakatifu palikuwa na sanduku takatifu ambalo kulikuwa na amri 10 kulingana na Waebrania 9:4. Patakatifu pa mbinguni panahitaji kutakaswa. Je, kuna dhambi? Nisikilize. Sasa tunakabiliwa na moja ya mambo ya kushangaza zaidi kuhusu ukuhani wa Kristo wa mbinguni. Tunaambiwa kwa nini angechukua damu yake mbele za Mungu kwa ajili yetu. Ilikuwa lazima mifano ya vitu vilivyo mbinguni isafishwe kwa hivi, lakini vitu vya mbinguni vyenyewe visafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizi. Kwa maana Kristo hakuingia katika patakatifu palipotengenezwa kwa mikono, ambavyo ni mfano wa kweli, bali aliingia mbinguni kwenyewe aonekane sasa mbele za Mungu kwa ajili yetu. Waebrania 9:22-24. Hapa tunahakikishiwa kwamba kama vile patakatifu pa duniani palipohitaji kusafishwa, vivyo hivyo patakatifu pa mbinguni pia palihitaji kusafishwa au kutakaswa. Paulo anatoa kauli ya kushangaza kwamba ilikuwa lazima mifumo iliyo mbinguni itakaswe.
Maelezo haya ya Kristo akihudumu kwa damu yake mwenyewe ili kutakasa patakatifu pa mbinguni yanaweza kueleweka tu tunapojua jinsi patakatifu palivyochafuliwa hapo mwanzo. Inaonekana ajabu sana kwamba kunaweza kuwa na sababu yoyote ya uchafu katika angahewa isiyo na dhambi ya mbinguni, lakini maneno yapo na hatuwezi kuyapuuza. Kitu kilihitaji kutakaswa mbinguni, na damu ya Yesu ilikamilisha hilo alipokuwa akihudumu katika patakatifu pa mbinguni, au patakatifu pa patakatifu, au patakatifu mno. Tunajua ilifanyika katika chumba cha pili kwa sababu ya mstari unaofuata, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka na damu ya wengine, maana hapo ndipo ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja katika mwisho wa dunia ameonekana ili kuondoa dhambi kwa dhabihu yake mwenyewe. Waebrania 9:25 na 26. Maneno haya yanatangaza kwamba Kristo sasa anatimiza kivuli cha kale kilichotokea kila mwaka katika siku ya upatanisho katika Israeli. Hiyo ilikuwa sherehe takatifu iliyoitwa kutakaswa kwa patakatifu. Ilikuwa mojawapo ya huduma muhimu zaidi zilizowahi kufanywa katika hema ya kukutania. Kama Paulo anavyoonyesha katika Waebrania, ilibidi ifanywe kila mwaka na kuhani mkuu. Ilikuwa siku pekee ya mwaka ambayo mtu yeyote angeweza kupitia pazia hilo linalotenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu, na ni mtu mmoja tu angeweza kufanya hivyo, yaani kuhani mkuu. Paulo alitangaza kwamba Yesu hangehitaji kupitia pazia hilo kila mwaka kama mwenzake wa kidunia, lakini angefanya hivyo mara moja tu katika mwisho wa dunia. Hangehitaji damu ya wanyama, bali damu yake mwenyewe ili kukamilisha utakaso unaohitajika. Angehitaji damu yake mwenyewe, na damu ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Ile ya msalabani ni ya mwanadamu kwa ajili ya redemption, ukombozi, kwamba na sisi tunaweza tukashinda, lakini inayosafisha dhambi, damu nyuma ya pazia, ni Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo, damu ambayo aliitoa katika patakatifu pa mbinguni. Nini kilichosababisha unajisi? Ili kuelewa jinsi mahali patakatifu pa dunia na mbinguni palivyochafuliwa, lazima turudi kwenye matukio muhimu yaliyoongoza kwenye siku ya upatanisho. Baada ya Musa kurudi kutoka mlimani ambapo alikuwa ameonyeshwa muundo wa mahali patakatifu mbinguni, aliwaita pamoja mafundi wote stadi wa Israeli ili kujenga maskani ya jangwani kulingana na ramani ya kimungu. Ilikuwa na vyumba viwili vilivyotengwa na pazia zito lenye ukubwa wa takribani futi 15 na futi 45. Patakatifu palikuwa pamezungukwa na ua ambapo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na tabaka ziliwekwa. Katika chumba cha kwanza au mahali patakatifu palikuwa na meza ya mikate ya uonyesho, vinara vya taa vya dhahabu na madhabahu ya uvumba. Nyuma ya pazia kulikuwa na chumba cha pili kilichoitwa patakatifu mno au patakatifu zaidi, ambacho kilikuwa na kitu kimoja tu cha fanicha, sanduku la agano. Katika pande zote mbili za sanduku kulikuwa na kerubi afunikaye aliyechongwa kwa dhahabu, akifunika kiti cha rehema katikati, ambacho kiliwakilisha uwepo wa Mungu. Hema ya kukutania yenye uzito na inayobebeka ilipokuwa ikibebwa jangwani na kujengwa katika maeneo yao ya kukaa, wana wa Israeli wangeleta sadaka zilizoagizwa ili kupata msamaha wa dhambi zao. Kila siku wakosaji wangeingia ua wa nje, wangeweka mwana kondoo asiye na dosari juu ya madhabahu, waungame dhambi zao juu yake na kumchinja mnyama huyo kwa mkono wao wenyewe.
Kisha kulingana na tabaka la wenye dhambi, kuhani angenyunyiza damu mahali patakatifu au kula kipande kidogo cha nyama. Katika hali yoyote ile, kuhani angekuwa mchukua dhambi kwa ajili ya watu, na hatimaye dhambi hiyo ilihamishiwa kupitia kuhani hadi patakatifu, ambapo rekodi ya dhambi ilifanywa kupitia damu iliyonyunyiziwa, the blood of sprinkling. Na damu ya kunyunyiziwa, niwaambie, ni Roho Mtakatifu, maana ikishanyunyizwa, hiyo ndiyo inayoondoa dhambi, ndiyo inayotushurutisha. Ya mwanadamu ni kwa ajili ya ukombozi. Ishara bila shaka ni dhahiri. Mwana kondoo aliwakilisha Yesu. Dhambi ilimaanisha mauti, na dhambi zilizoungama za watu zilihamishiwa kwa mwana kondoo asiye na hatia. Kisha kupitia damu, dhambi zao zilihamishiwa kwenye hema ya kukutania, kwa sababu rekodi ya dhambi ilikusanyika katika patakatifu. Mungu aliwaamuru Israeli kufanya ibada maalum na ya dhati mara moja kwa mwaka inayoitwa siku ya upatanisho. Wakati huo patakatifu pangetakaswa kutokana na uchafu wake. Ilikuwa wakati ambapo upatanisho wa mwisho ulifanywa kwa ajili ya dhambi zilizokuwa zimeungamwa siku baada ya siku katika mwaka. Kwa kweli ilionekana kama siku ya hukumu, na hata Wayahudi wa kisasa wanaona Yom Kippur kama siku muhimu zaidi ya mwaka. Kama ungamo halikuwa limefanywa mwishoni mwa siku hiyo, mtu alikatiliwa mbali na Israeli na kuachwa bila tumaini. Basi haishangazi kwamba watu waliomba na kufunga siku hiyo ya hukumu ilipokaribia kila mwezi wa 7 wa mwaka, yaani mwezi wa 7 tarehe 22 Oktoba 22. Walipokuwa wakingoja kwa moyo mkunjufu, kuhani mkuu alipiga kura juu ya mbuzi wawili katika ua wa nje. Baada ya kuchukua chetezo cha moto na uvumba kupitia pazia hadi mahali patakatifu sana, alirudi kuchukua damu ya ng'ombe dume kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na kunyunyiza mara 7 mbele ya kiti cha rehema. Mambo ya Walawi 16:14. Kisha akamchinja mbuzi ambaye kula ilimwangukia, yaani mbuzi wa Bwana, na kunyunyiza damu yake katika mahali patakatifu zaidi mbele ya kiti cha rehema. Hii ilitoa upatanisho kwa ajili ya patakatifu iliyokuwa imetiwa unajisi, na pia kwa ajili ya watu waliokuwa wameungama dhambi zao. Baada ya kunyunyizia damu mahali pote ambapo damu ya kila siku iliyojaa dhambi ilipakwa, kuhani mkuu alitoka patakatifu na kuweka mikono yake juu ya kichwa cha mbuzi wa pili, yaani mbuzi wa Azazeli. Kisha mbuzi huyo alipelekwa jangwani ili angamie peke yake. Hiyo iko katika Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 20 hadi wa 22. Ni nini kilichotimizwa na ibada hii ya ajabu? Rekodi inasema siku hiyo kuhani atawafanyia upatanisho ili kuwatakasa mpate kuwa safi na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Mambo ya Walawi 16:30. Ni muhimu kuelewa kwamba kulikuwa na kazi ya kutakasa na kusafisha iliyofanywa kwa ajili ya watu pamoja na kufuta rekodi ya makosa yao. Ishara zote zinajidhihirisha isipokuwa mbuzi wa Azazeli. Inawakilisha nini? Tafadhali kumbuka kwamba sherehe hii ilionyesha kuondolewa kwa mwisho kwa dhambi zote zilizokuwa zimefanywa wakati wa mwaka. Wale waliokiri kwa kuleta mwana kondoo sasa walikuwa safi. Wale ambao hawakuwa wamefika mwisho wa siku walipaswa kubeba dhambi zao wenyewe na walikatiliwa mbali na Israeli. Mbuzi wa Azazeli hangeweza kumwakilisha Yesu kwa sababu hakuna kumwaga damu kwa upande wake. Ni nani mwingine angelazimika kubeba jukumu lolote kwa ajili ya dhambi za watu wote? Mmoja tu, Shetani, mwanzilishi mkuu wa dhambi zote.
hatimaye angemrudishia sehemu yake ya hatia katika kila dhambi aliyoianzisha. Hiki ndicho kinachowakilishwa na mbuzi wa Azazeli. Dhambi zote zinawekwa juu yake. Hakuwa na sehemu yoyote katika upatanisho. Maandiko yanasema wazi kwamba kuhani mkuu alikuwa amemaliza kuwapatanisha watu. Upatanisho ulikuwa umekamilika na hatia yote iliyokiriwa ya watu ilikuwa imefutwa. Adhabu hii ya Shetani kwa dhambi zote ambazo alikuwa na jukumu la msingi haikuwa adhabu mbadala au ya upatanisho hata kidogo, isipokuwa kwa maana ya muuaji anayepatanishwa kwa dhambi zake kwa kuuawa kwa ajili yao. Mwanamume huyo alipomwongoza mbuzi wa kafara kuangamia vibaya jangwani, kuondolewa kwa dhambi zote kutoka kwa ulimwengu kulioneshwa waziwazi. Kwa mauti ya waovu, mzizi na matawi, athari za mwisho za matokeo mabaya ya dhambi zitafutwa kabisa. Kwa hivyo siku ya upatanisho ilifananisha kuondolewa kwa dhambi kutoka ulimwenguni. Mistari ya mwisho ya jukumu la dhambi zote itafuatiliwa bila makosa kwa wahusika wenye hatia, na mtu lazima alipe adhabu ya kila dhambi. Mauti ya mwana kondoo inakidhi adhabu kwa wote wanaomwamini Mwokozi, lakini wengine wote watalazimika kubeba adhabu hiyo katika miili yao wenyewe. Kila mwenye dhambi ambaye hakumfanya Kristo kuwa mbeba dhambi zake atachukua dhambi zake mwenyewe. Kristo kwa niaba yake alibeba dhambi za mamilioni na akafa kama mbadala wao. Ingawa hakutenda dhambi hata moja, Shetani atachukua dhambi za mamilioni pia, lakini atakufa kwa ajili ya dhambi hizo, kwa sababu yeye binafsi alikuwa na hatia ya kuzisababisha zitendwe. Kwa hivyo mbuzi hao wawili waliashiria njia mbili pekee za dhambi kuondolewa hatimaye, yaani upatanisho kupitia mauti ya mbeba dhambi mbadala au adhabu kupitia mauti ya mwenye dhambi. Sasa tumejiandaa vyema kuelewa kile Yesu anachofanya hivi sasa katika patakatifu pa mbinguni. Kitabu cha Waebrania kinafundisha wazi kwamba Kristo anahudumu kwa damu yake kwa ajili yetu katika patakatifu pa patakatifu. Paulo alitangaza kwamba hakuhitaji kuingia katika kila mwaka, bali mara moja tu katika mwisho wa dunia. Ni wazi basi kazi ile ile ya upatanishi ilibidi ifanyike katika patakatifu hapo juu, kama ilivyotokea katika hema ya dunia siku ya upatanisho. Hii inathibitisha bila shaka kwamba patakatifu pa mbinguni panatakaswa kwa kuingia mara moja kwa Yesu katika patakatifu pa patakatifu. Hili linakubaliana kikamilifu na madai ya Paulo kwamba ilikuwa lazima mifano ya vitu vilivyo mbinguni isafishwe, bali kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizi. Waebrania 9:23. Baada ya damu ya mafahali ya kondoo na ya mbuzi na ng'ombe, vinatakaswa kwa damu iliyo bora, tena sio bora tu kuliko ile ya Habili, yani ya Mungu, ya Roho Mtakatifu. Sasa tunapaswa kujibu swali kuhusu kwa nini patakatifu pa mbinguni pangehitaji kutakaswa. Katika aina ya kidunia ilihitajika kwa sababu ya rekodi ya dhambi kupitia damu iliyonyunyiziwa. Rekodi hiyo ya dhambi ilibidi iondolewe. Je, pia kuna rekodi ya dhambi katika patakatifu pa mbinguni? Ikiwa ndivyo, rekodi hiyo inahifadhiwaje na wapi? Kulingana na Biblia, inafanywa kwa njia ya vitabu. Yohana aliandika na vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na wafu wakahukumiwa kutokana na mambo yale yaliyoandikwa katika vitabu kulingana na matendo yao. Ufunuo 20:12. Hakuna anayeweza kukataa kwamba kuna rekodi ya dhambi mbinguni. Yote yameandikwa katika vitabu na kazi ya hukumu.
hufanyika kutoka katika vitabu hivyo vya kumbukumbu za dhambi. Danieli anaelezea tukio la hukumu kwa maneno haya: hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa. Danieli 7 mstari wa 10. Upatanisho ulihudumiwa nyuma ya pazia, behind the veil. Kazi ya Kristo katika patakatifu sasa inaanza kuzingatiwa. Utakaso wa patakatifu pa mbinguni ni kufutwa kwa dhambi kupitia sifa za upatanisho wa damu ambao Yesu anahudumu kwa niaba ya wale wanaoamini. Unaweza kuuliza, hili inawezaje kuwa hivyo? Je, upatanisho haukukamilishwa msalabani Yesu alipokufa? Hakuna shaka kwamba Yesu alikamilisha kafara ambayo ilitoa upatanisho wa mwisho kwa kila nafsi ambayo ingeomba utakaso na msamaha. Hata hivyo, kama vile kuchinjwa kwa mwana kondoo katika ua hakukusafisha rekodi ya dhambi hadi iliponyunyiziwa katika patakatifu, vivyo hivyo mauti ya Yesu inaweza kutosafisha hadi itakapotumika kwa kila maisha ya mtu binafsi anayeitafuta kupitia kuhani mkuu katika patakatifu pa mbinguni. Tangu Yesu aingie patakatifu zaidi kupitia pazia, amekuwa akijishughulisha na kazi ya hukumu, akisafisha rekodi ya dhambi kwa kuiomba damu yake kwa Baba. Nadhani nimeshasikia ile Injili yake anasema, Baba, damu yangu, damu yangu. Mwandishi wa Waebrania hakika anaunganisha kazi ya Yesu katika patakatifu pa patakatifu na hukumu. Aliandika, kwa maana Kristo hakuingia katika patakatifu palipotengenezwa kwa mikono, ambapo ni mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni penyewe, sasa aonekane mbele za Mungu kwa ajili yetu, wala si ili ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingia katika patakatifu kila mwaka na damu ya wengine, maana hapo ndipo ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja katika mwisho wa dunia ameonekana, ili aondoe dhambi kwa dhabihu yake mwenyewe, na imewekewa wanadamu kufa mara moja, lakini baada ya haya hukumu. Waebrania 9:24 hadi 27. Hapa Mtume Paulo anaunganisha hukumu na kazi ya Yesu katika patakatifu pa patakatifu. Utakaso huo ulizingatiwa kila mara kuwa siku ya hukumu, kwa sababu ulishughulikia kuondoa dhambi na uondoaji wake wa mwisho, ama kupitia kuhani mwenye dhambi au kukataliwa mbali kwa wasiotubu. Kisha katika mstari unaofuata Paulo anaelezea mwisho wa hukumu na kuja kwa Kristo kuokoa wale ambao wangehesabiwa kuwa wanastahili wokovu. Kadhalika, Kristo alitolewa sadaka mara moja asichukue dhambi za wengi, na kwa hao wamtazamiao ataonekana mara ya pili bila dhambi kwa wokovu. Waebrania 9:28. Ukweli fulani mkuu unafunuliwa katika mstari huu. Kristo alikuwa amekamilisha kazi yake kama mchukua dhambi na kuhani. Sasa anaelezewa kama anaonekana bila dhambi. Hii haizungumzii kuhusu kuwa kwake na asili isiyo na dhambi, yaani ambayo hajawahi kutiliwa shaka, lakini yeye habebi dhambi za watu wake mbele za Baba. Hatoi tena upatanisho wake kwa ajili yao katika patakatifu pa mbinguni. Amemaliza na uombezi. Kazi ya hukumu ya upelelezi kutoka katika vitabu vya mbinguni imeisha. Sasa anarudi bila dhambi, yaani habebi dhambi za watu tena, kutekeleza hukumu ambayo imeamuliwa kutoka katika vitabu. Yohana anazungumzia wakati huo kwa maneno haya: mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ufunuo 22:11 na 12.
Kristo anapoweka kando vazi lake la kikuhani na kuvaa vazi lake la kifalme, rehema ya kila mtu imeamuliwa milele na kuthibitishwa. Kila jina limekubaliwa au kukataliwa kwa sababu ya vitabu. Amri kubwa inatoka kutoka kiti cha enzi ikitangaza kwamba wote lazima wabaki kama walivyo na kutangaza kurudi mara moja kwa Yesu kutekeleza hukumu zilizoamriwa. Na yeyote ambaye hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto. Ufunuo 20 mstari wa 15. Tafadhali kumbuka kwamba jambo la mwisho la kuamua litakuwa kitabu cha uzima. Baada ya hukumu kutokea inayohusisha kitabu cha uzima, baadhi ya majina yatapatikana ndani yake, mengine hayatapatikana kwa sababu yamefutwa katika hukumu. Kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na wafu wakahukumiwa kutokana na mambo yale yaliyoandikwa katika kitabu kulingana na matendo yao. Na yeyote ambaye hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima akatupwa katika ziwa la moto. Ufunuo 20 mstari wa 12 na 15. Danieli anazungumzia tukio lile lile kwa maneno haya: na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Danieli 12 mstari wa kwanza na wa pili. Tena mfuatano ni ule ule kabisa. Uamuzi umefanywa kutoka katika vitabu na utekelezaji wa hukumu unafuata mara moja. Ni wale tu walio na majina katika kitabu cha uzima ambao walinusulika upelelezi wa kina wa hukumu ya upelelezi ndio watakaohesabiwa kuwa wanastahili uzima wa milele. Katika ushughulikiaji huu mfupi wa mada hii, hakutakuwa na fursa ya kuanzisha mwanzo wa kazi ya utakaso katika patakatifu pa mbinguni. Inatosha kusema hapa kwamba kuna unabii mmoja maalum wa Danieli unaoonyesha mwaka wa kuingia kwa Kristo katika patakatifu pa patakatifu, ili kuanza kazi ya mwisho ya upatanisho kwa ajili yetu. Kwa kuwa tayari imeanza na kwa wakati huu tunaishi katika wakati mzito wa hukumu hiyo, inaonekana inafaa zaidi kutumia muda wetu uliobaki kufikiria jinsi kazi ya ukuhani ya Kristo inavyoweza kutunufaisha hivi sasa. Inafurahisha kutuambia kwamba kulingana na kivuli cha kidunia, wakati wa kuhani wetu mkuu kuwa katika patakatifu pa patakatifu ungekuwa mfupi ikilinganishwa na huduma yake katika chumba cha kwanza. Damu ya Kristo hutukamilisha. Na naposema damu ya Kristo hutukamilisha, inayotukamilisha ni Roho Mtakatifu, uzima wake, damu yake, pumzi yake ndiyo inayotukamilisha. Ya msalabani inatukomboa ya mwanadamu, ile ya Roho Mtakatifu ni uungu wake. Baada ya kulinganisha ukuhani wa kidunia na ule wa mbinguni katika sura 9 za kwanza za Waebrania, sasa tunaingia katika sura ya 10 ambapo Paulo anaelezea faida kubwa zaidi ya moja kuliko nyingine. Wakati wote amesisitiza kwamba kaida za Agano la Kale za kafara za wanyama hazingeweza kuwafanya watu waache kutenda dhambi. Katika Waebrania 9 mstari wa 9 aliandika kwamba mambo haya hayakuweza kumfanya yeye aliyehudumu kuwa mkamilifu kwa habari ya dhamiri. Kwa upande mwingine, alitangaza kwamba damu ya Kristo kwa sababu ya uhai wake usio na doa ingeweza kusafisha dhamiri zetu na matendo mafu mpate kumtumikia Mungu aliye hai. Mstari wa 14. Sasa sura ya 10 inafunguka kwa maelezo yale yale. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Waebrania 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hapa Paulo anafichua udhaifu mkubwa zaidi wa ukuhani wa Kilawi pamoja na mzunguko wake wa mara kwa mara wa sadaka za dhambi. Hakukuwa na mwisho wa mchakato kwa sababu watu hakuwahi kuwezeshwa kuacha kutenda dhambi. Kila siku ya upatanisho patakatifu palikuwa pa kutakaswa, na kulikuwa na kumbukumbu tena linalofanywa kila mwaka. Mstari wa 3. Kama kungekuwa na utakaso wowote wa kweli na ukamilifu wa maabudu, kungekuwa na mwisho wa kuleta sadaka za dhambi pia. Paulo anaongezea kwa kusema kwamba kwa maana haiwezekani damu ya ng'ombe na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa sababu hiyo Waebrania 10 mstari wa 4 na wa 5. Neno hilo kwa sababu hiyo linaonyesha kwa sababu hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu sadaka za dhambi hazingeweza kuondoa dhambi katika maisha ya watu. Kwa hiyo atakapokuja ulimwenguni asema, hukutaka dhabihu na sadaka, lakini mwili ulinitayarishia. Mstari wa 5. Mistari hii ina ujumbe muhimu zaidi wa kitabu cha Waebrania. Inatuhakikishia kwamba Yesu alikuja ulimwenguni humu kwa sababu hakutenda dhambi kamwe. Angefanya kile ambacho hakuna dhabihu ya mnyama ingeweza kutimiza. Angeondoa dhambi kwa kuishi maisha makamilifu ya utii katika mwili wa nyama ulioandaliwa kwa ajili ya kuingia kwake katika familia ya wanadamu, yani the divine human family. Maisha yake alionyesha kwa kujisalimisha kikamilifu kwa mapenzi ya Baba yake, na mtunga Zaburi anafafanua mapenzi hayo kuwa sheria ya Mungu iliyoandikwa moyoni. Kwa mapenzi hayo, utii kwa sheria, Kristo aliweza kujitoa kama sadaka kamilifu ya dhambi kwa Baba, hivyo kutuhakikishia utakaso. Sadaka kwa ajili ya dhambi hukutaka zinazotolewa kwa sheria. Ndipo akasema, tazama nimekuja kufanya mapenzi yako, e Mungu. Anaondoa la kwanza ili alisimamishe la pili. Kwa mapenzi hayo sisi tumetakaswa. Mistari ya 8 hadi 10. Hebu tujiulize, la kwanza lililoondolewa ni lipi? Ilikuwa dhabihu zilizotolewa kwa au kulingana na sheria. Sheria ya sherehe ya vivuli na mifano. La pili analolianzisha ni lipi? Kulingana na mstari wetu, mapenzi ya Mungu. Tazama nimekuja kufanya mapenzi yako, e Mungu. Mapenzi hayo ni yapi? Ninafurahi kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, na sheria yako imo moyoni mwangu. Zaburi 40 mstari wa 8. Mapenzi yake ni sheria iliyoandikwa moyoni, tofauti na mzunguko usio na mwisho wa kutenda dhambi na kukiri. Yesu alikuja kuondoa dhambi katika mwili wake wa nyama. Alitoa utii kamili kwa Baba yake, akifungua njia kupitia pazia la mwili wake ili tupate ushindi kamili juu ya dhambi pia. Paulo anaendelea, kwa mapenzi yake, yani sheria mioyoni mwetu, tunatakaswa kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akihudumu na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kuondoa dhambi kamwe. Lakini huyu alipokwisha kutoa dhabihu moja kwa ajili ya dhambi milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Maana kwa toleo moja amewakamilisha milele hao wanaotakaswa. Waebrania 10 mstari wa 10 hadi wa 14. Hapo umuhimu mkuu wa Agano Jipya unasisitizwa kwa njia ya kushangaza. Kwa njia ya mauti ya upatanisho ya Yesu, sheria ya Mungu imeandikwa kwenye vibao vya nyama vya mioyo na kufanya utakaso kamili upatikane kwa wote. Tofauti iko kati ya dhabihu za kila mwaka zinazoendelea ambazo hazingeweza kama kuondoa dhambi au kuwafanya waabudu kuwa wakamilifu.
na toleo la mwili wa Yesu, yaani mara moja tu, ambalo linaweza kuondoa dhambi na kutufanya wakamilifu. Kwa maana sheria haikukamilisha chochote, lakini kuletwa kwa tumaini lililo bora kulikamilisha, ambalo kwa hilo tunamkaribia Mungu. Waebrania 7:19. Tumaini hilo bora bila shaka ni ufanisi wa upatanisho wa dhabihu iliyo bora zaidi, yaani damu ya Yesu. Na ni nini au nani ilimfanya awe mkamilifu? Kwa hiyo tunamkaribia Mungu. Hoja muhimu kuhusu ukamilifu imewasilishwa katika Waebrania 13 mstari wa 20 na 21. Sasa Mungu wa amani, kwa damu ya agano la milele, damu ya agano la milele ni Roho wake Mtakatifu, ndiye anayetutakasa, awafanye ninyi wakamilifu katika kila tendo jema, ili mfanye mapenzi yake, akifanya ndani yenu lile linalompendeza machoni pake, kwa njia ya Yesu Kristo. Na nini ni chake? Mapenzi, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu. Wathesalonike wa kwanza 4:3. Baadhi ya watu wanaogopa neno hilo, ukamilifu, lakini Paulo hakusita kutangaza nguvu kuu ya Injili ili kuokoa kabisa. Hakuna mtu anaweza kusoma kitabu cha Waebrania kwa busara bila kukisikia mara kwa mara. Wakati mwingine hurejelewa kama kumkamilisha mwamini, wakati mwingine kama kusafisha dhamiri au kutakasa mwabudu. Wakristo wengine wanakataa wazo kwamba mauti ya Yesu ilitoa utakaso. Wanaamini utakaso kuwa kazi tofauti kabisa iliyofanywa na Roho Mtakatifu baada ya kuhesabiwa haki. Hata hivyo, mwandishi wa Waebrania hakika hakuwa na mtazamo kama huo wa haki kwa imani. Aliunganisha upatanisho wa damu na kazi ya utakaso kila mara. Kwa hiyo Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Waebrania 13:12. Tena katika Waebrania 10:10 anasema, kwa mapenzi hayo tumetakaswa kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Kisha katika Waebrania 10:29 Paulo alirejelea damu ya agano ambayo alitakaswa kwayo. Damu ya agano, sio damu ya agano ni Roho Mtakatifu. Maana anasema, maana palipo na agano lazima iwepo mtu yakane lifanya. Sasa usiuka kuruhuka kadhani ile ya mwanadamu ndio damu ya agano. Ile ni kwa ajili ya kutukomboa. Katika Waebrania 6:1 aliandika, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo za uhai. Mtu yeyote asije akahusisha mafundisho haya ya ushindi kamili dhidi ya dhambi na aina fulani ya mafundisho ya mwili mtakatifu au Holy Flesh Movement. Tunapaswa kuharakisha kuongeza tanibii hii. Utakaso wote na ukamilifu unaopatikana kwa wanadamu wenye dhambi hupokelewa kama zawadi kutoka kwa Mungu, na unawezekana tu kupitia maisha na mauti ya Yesu. Maisha yake yasiyo na dhambi na mauti ya upatanisho huhesabiwa kwa mwamini ili kumhesabia haki kwa dhambi zilizotendwa. Lakini maisha yake ya ushindi pia hupewa Mkristo ili kumzuia asianguke dhambini. Neema ni kwa ajili ya nini? Ya ushindi. Pili, utume. Huwezi kutumwa wakati bado unatenda dhambi. Kazi ya kuhani wetu mkuu katika patakatifu pa mbinguni ni kuhudumia mahitaji haya yote mawili matukufu kupitia ofisi yake ya upatanishi. Pamoja na Paulo tunakubaliana kwamba ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, Warumi 7:18. Lakini pia tunakubaliana maneno yake mistari michache baadaye, kwa maana yale ambayo sheria haikuweza kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili wenye dhambi, na kwa ajili ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili haki ya sheria itimizwe,
ndani yetu sisi tusienenda kwa kufuata mwili, bali kwa kufuata Roho. Warumi 8:3-4. Neno haki hapa ni kazi ya Kigiriki dikaima, ambayo ina maana ya mahitaji ya haki. Kwa hivyo sharti la sheria linaweza kutimizwa kwa muamini tu, kwa sababu Kristo aliishi maisha makamilifu katika mwili ule ule. Hii haimaanishi haki iliyohesabiwa, bali utimilifu halisi wa mahitaji ya sheria. Hii hakika ni utakaso au haki iliyotolewa. Mwandishi wa Waebrania anaweka umuhimu wa msingi wa ukamilifu wa Kristo kwa kauli kwamba ikiwa ukamilifu ungewezekana kwa ukuhani wa Walawi, kulikuwa na haja gani zaidi kwamba kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki? Waebrania 7:11. Uhitaji ulikuwepo kwa sababu mfumo wa kale ulikuwa umeshindwa kuwakamilisha waabudu, na kama Kristo hangeandaa ukamilifu, kusinge kuwepo uboreshaji wowote juu ya dhabihu za wanyama. Ni nguvu ile ya ushindi kamili juu ya dhambi ambayo ilifanya ukuhani wa Kristo kuwa bora kuliko ule wa Haruni. Kama utakaso haungejumuishwa katika upatanishi wa Yesu, ungetoa kile hasa kivuli cha kidunia kilichotoa, na hakuna kingine zaidi. Tuna mbele yetu sasa sababu 3 kwa nini Agano Jipya linaweza kuondoa dhambi na kuwafanya wale wanaoingia ndani yake kuwa wakamilifu. Naposema Agano Jipya, na maana agano la milele. Ni makubaliano kati ya Baba na Mwana. Huyu Mwana anakubali kutoa uzima wake, damu yake ya milele, halafu Roho wake Mtakatifu, uzima wake, pumzi yake. Hiyo ndiyo inayotutakasa. Damu ya Mungu ndiyo inayomaliza dhambi ya mwanadamu. Eti kafara moja ya pale msalabani, hasa ya mwanadamu inatutakasaje ninyi wanawili? Kwanza, Kristo hakuja na sadaka za dhambi, bali akiwa na mwili ambao aliishi maisha ya utii mkamilifu. Kwa mfano wa mwili huo ametutakasia njia ya utakatifu wa kweli. Ushindi wake juu ya dhambi katika mwili kama wetu unatuhakikisha kwamba tunaweza kushiriki kwa imani ushindi ule ule. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa njia mpya na iliyo hai ambayo ametutakasia kupitia pazia, yaani mwili wake, na tukaribie kwa moyo wa kweli, kwa uhakika kamili wa imani, mioyo yetu ikiwa imenyunyiziwa dhamiri mbaya. Waebrania 10:19-22. Pili, damu yake ilithibitisha Agano Jipya ambalo sheria imeandikwa moyoni. Damu ya mwanadamu inaweza kuandika sheria moyoni? Ni damu ya Mungu Roho Mtakatifu. Hii humfanya mwamini awe wa kiroho, ikimwezesha Kristo kuishi maisha yake ya utii ndani yake. 3, ukuhani wa Kristo usiobadilika hutoa kila wakati sifa za damu yake ya upatanisho kwa ajili ya kuhesabiwa haki na utakaso. Anaondoa dhambi kwa kusafisha kumbukumbu ya dhambi kutoka patakatifu kupitia msamaha, na kwa kusafisha mioyo ya waamini kupitia uwepo wake unaotakasa. Kwa hiyo aweza pia kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Waebrania 7:25. Paulo anazungumzia ujasiri na uhakika kamili katika kumfuata kuhani wetu mkuu katika patakatifu pa patakatifu, ambaye hangeweza kuja kwa ujasiri wakati dhambi inaposafishwa. Matokeo yake yanaelezwa kwa vifungu kama hivi: mioyo iliyonyunyiziwa dhamiri mbaya, kuwakamilisha milele wale waliotakaswa, hakuna tena dhamiri ya dhambi, kuweka mbali dhambi, kusafisha dhamiri zenu na matendo mafu, na kuokolewa kwa ukamilifu. Kama damu ya Kristo haikuandaa kwa ajili ya kusafisha dhamiri na kumkamilisha mwabudu, haingekuwa na faida yoyote juu ya sheria ya sherehe
ya dhabihu. Na kama hakuna watu ambao wangeweza kuzalishwa na Kristo ambao wangetimiza sharti ya awali la utii la Mungu, mashtaka ya shetani dhidi ya Mungu yangekuwa kweli. Lakini ikiwa inaweza kuthibitishwa kwamba utii unawezekana kupitia nguvu ya Mungu, basi kila mwenye dhambi hatimaye atalazimika kukiri haki ya Mungu katika kuhitaji utii kama jaribio la uaminifu na upendo. Mshukuru Mungu kwamba mpango umefanywa kwa ajili ya wakati uliopita, wa sasa na wa baadaye. Sifa za upatanisho wa dhabihu ya mara moja ya mwana kondoo wa kweli bado zinapanuliwa kwa wale wanaotakaswa, na zitaendelea hadi kuhani wetu mkuu atakapotoka katika patakatifu pa mbinguni. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania 4:16. Hivi sasa unaposoma au unaposikia maneno haya, Yesu anakuombea kwa damu yake. Kwa imani mfuate kupitia pazia ili aweze kufuta dhambi zako na kukuokoa kutoka kwenye nguvu za dhambi. Hili ni somo la hema takatifu, nimeleta tu kwa kifupi. Nahitaji kurudia tena somo la hema takatifu kwa urefu, angalau tutakuwa na mikutano kama 10, ili tujue kwamba kuna haja gani ya kujua hili somo, maana huu ndio moyo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hata nyakati za asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Usipolijua vizuri na kujua sherehe zilikuwa zinaelekeza wapi, ni mwanzo wa kupotea. Na vile vile itabidi nilete masomo ya Danieli na Ufunuo, kwa sababu masomo hayo vile vile yatagusia juu ya nini? Hema takatifu. Na vile vile yatakuwa yanaelezea unabii wa jinsi Yesu atakavyokuja, ambayo watu wengi hawayajui. Hitimisho. Katikati ya video vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna nini? Vitabu. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani. Utumishi katika kanisa ni wa namna gani? Ni kuinuliwa juu kama huyu papa, au ni kujitweza na kuwa mtumishi? Shilingi 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa asili ya kanisa la Mungu. Ecclesiology, kanisa ni nini? 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, nuru na giza haviwezi kwenda pamoja. Shilingi 6,000.
Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Sambamba na hiki kuna vitabu vingine viwili vinavyofuatana nacho, Mbingu Zilishuka Chini volume 1 na Mbingu Zilishuka Chini volume 2. Cha kwanza kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na cha pili kinaelezea juu ya uungu shilingi 21,000 kila kimoja, kurasa 700. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Omega ni nini na imetimiaje kwa kanisa la Waadventista wa Sabato? Machukuzi ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi. Je, kanisa bado liko kwenye reli au limeshatoka? Shilingi 20,000. Kingine cha uinjilisti ni pambano kuu kati ya mema na mabaya. Ellen G. White shilingi 12,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na kuna Bi Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedemnans.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Niliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ni shilingi ndiyo inapita kwenye skrini, na dola ndiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na kipindi cha 490. Tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi mpaka kumaliza. Naomba Bwana ukaweze kutujalia na kutupatia Roho wako Mtakatifu ili akaweze kuendelea kutufundisha njia zako na mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka
wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho ina bima na msalaba, kanuni wa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame, kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.